Taratibu umetajwa, atainua mtu mkono, atatambulisha jina lake, atataja jina lake, baadaye inshallah atayazungumza yale ambayo amekusudia pamoja na kuchunga wakati. Lakini vile vile tutakaloliona limeshasemwa na mwenzetu, itakuwa hakuna haja sana ya kulirudia ili tuyapate mengi na mengine ambayo yatakuwa hayajasikika inshallah. Kwa hiyo tunaomba mikono yenu ili tuwajue wa kuanzia nao inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khamisi Ali Khamis, natoka katika shehia ya Gando. Mimi namshukuru Mungu alhamdulillah kwa kutujalia tukafika hapa. Kabla ya langu kulipeleka kwa mheshimiwa pale, nataka nilete kwa walimu wenzangu kwanza. Karibuni, nadhani kabla ya wiki 2-3 hivi alikuja mheshimiwa rais, tukafanya naye kikao pale skuli ya Utaani. Kabla ya kikao kile alituita mheshimiwa mkuu wa mkoa Bisalama, akatueleza yale alionayo na akatutaka tutoe maelezo yetu kwake, tukampa. Lakini kisha tukamtaka atuitie mheshimiwa rais na yeye pia tumpe yale ambayo tulikuwa nayo, ambalo mimi nasikitika kwa mashehe wetu wengi nikiwemo pamoja na mimi, baada ya kueleza changamoto zetu na matatizo yetu tukaanza kwenda kumsifu kwa yale aliyoyafanya. Si mbaya kumsifu mtu kwa mazuri aliyoyafanya, lakini lengo la kikao chetu ilikuwa tuna uchaguzi ambao unafanyika tarehe 29. Kwa hivyo kuna mambo gani ambayo sisi tuwapendekeza au tuwayapeleka pale kwa rais ili yafanyiwe kazi, iweze kudumu amani na utulivu ambao tunao. Lakini kubwa likawa ni sifa, ni sifa, ni sifa, ni sifa. Ni uzuri kumsifu. Kadhalika natoa indhari pia kwa maoni yangu, na hichi kikao tulicho nacho leo tusije tukakitumia kufanya sifa tu, tukashindwa kupeleka yale malengo yetu ambayo sisi tulikuwa nayo, tunataka yadumu katika muda tulionao, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, ndiyo malengo makubwa. Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais, kuna bwana mmoja, naanza sasa kuleta yale ya kwangu. Kuna bwana mmoja aitwa bwana Polepole. Huyu bwana alisema katika maneno yake kwamba ACT na vyama vingine wakiwemo Chadema na wengine msende kwenye uchaguzi, kwa sababu kwenda kwenye uchaguzi ni kuwasindikiza CCM tu, lakini hakuna chama ambacho kitashinda. Kwa hivyo nyinyi chama cha ACT na vingine mumeshiriki kwenye uchaguzi, lengo lenu je, ni kusindikiza hilo au mna malengo ya ushindi? Na kama kuna malengo ya ushindi, nyuma kumepita mambo yaliyopita. Sasa leo labda kama mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais utuambie yale yaambilikayo, mumejiandaa namna gani katika kupokea huo ushindi wenu, kama mtashinda, tena iwe kwa salama na amani, isiwe ni kusindikiza tu kama ilivyosemwa. Lakini la pili, mheshimiwa, sisi ni walimu, ni mashehe, tunachohubiri ni amani na utulivu katika nchi yetu, ili pasiwe na matatizo kama yaliyotokea huko nyuma, hayapendezi. Lakini tunaona kwamba tunawasikia watu wa vyama, hasa kwenye chama chenu hivi sasa, wanasema kwamba kumeshapachikwa ile orodha ya wapiga kura. Kwa mfano, nimesikia wao, sijaona mimi. Kwa mfano, pale Gando skuli kuna viumba 5 vya kupiga kura, lakini wamekwenda wakaangalia chumba kimoja kina watu 80 ambao hawajulikani kabisa pale Gando. Yani 80 chumba kimoja, ukijumuisha kwenye 5, sijui 80 mara 5 au pengine wamepungua au wamezidi. Hao hawajulikani katika wapigaji wa kura pale, hawajulikani. Kama ni kweli na nyinyi mmeshawaita mashehe mbalimbali, mmeshawaita mamufti, mkakaa nao na mkakubali kwamba mtafanya amani na utulivu, sasa hili likitokezea likawa ni kweli, je, nyinyi mtatulia? Hamtafanya vurugu? Mkifanya vurugu, tatizo si linaanza hapo? Haitakuwa yale maelezo ya Polepole kule kwamba yalikuwa bora kutokushiriki kwenye hili? Kwa hivyo mimi niseme kwamba haya mambo yafuatilieni,
na kama yana uhakika ni usawa, nyinyi mjue namna gani ya kuchukua hatua. Ikiwezekana msitupeleke wala kuwapeleka watu kwenye kura halafu ikawa ni visima vya moto kwenda kuwasababishia matatizo. Mimi maoni yangu yalikuwa hayo, nadhani nimefahamika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh. Naam, niliona mkono pale au kashafilisiwa. Na Sheikh, ni wakati wenu na mkono huu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sefu Fadil Serenge. Okay. Mheshimiwa, mimi nimeshapiga kura katika chaguzi kuanzia 95. Ili mujibu wa maelezo tuliotukipewa wakati tuna chama cha CUF kwamba tumekuwa tukishinda, lakini ushindi unabakia kuwa ni kama maji tu yaliyo. Sasa watu wengi walikata tamaa. Sisi kama watu wa mitaani ambao kwa kiasi fulani tuna sauti, baadhi yetu tukawa tunachukua kila njia ili kuwarudisha watu katika fomu, kwa sababu walikwisha vunjika nyoyo zao. Na hivi sasa bado watu wako pale pale katika kuwa nyoyo zao ni ndogo. Na yalipopachikwa haya majina, ikaonekana katika kura ya mapema, kwa mujibu wa data kidogo nilizozipata kuanzia mkoani mpaka hivi, kwa baadhi pia maeneo kuna karibuni watu 10,000. Na sasa mimi nakwenda katika sura ya pili aya ya 260. Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam. Jamani, ni mfuasi tu katika madrasa, si mwalimu, mtanikosoa walimu wangu. Inaanza kwa kusema wa idh qala Ibrahimu, wa idh qala Ibrahimu lirabbihi. Kidogo nimekosea jamani. Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Akaambiwa awalam tu'min, akasema qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Inaendelea mpaka mwisho. Mimi nachukua hicho kipande hicho kwamba Ibrahimu pamoja na kwamba ni mtume na alikuwa anashushiwa wahai kutoka kwa Allah, lakini kuhusiana na ufufuo, pamoja na kwamba anamuamini Allah, lakini alikuwa kama ana wasiwasi. Kwa hivyo akataka aonyeshwe namna Allah anavyofufua. Wala ikaja, je, huamini? Akasema naamini, lakini moyo wataka utulie, yaani ile imani ipate yakini. Sasa sisi tuna uchaguzi ambao nyinyi viongozi mwaita ni kura ya uchafuzi, ni kura ya wizi, kwa maana ya kwamba mnakielewa hicho kitu kilichopo. Sasa mutatufanyaje sisi kama wafuasi ili tuamini kuwa kweli tutapata ushindi utapatikana? Na halisi ni hii inayoonekana. Mnatuaminisha vipi? Hilo ndo swali langu. Asante sana. Inshallah swali jingine, niona mkono hapa. Karibu mzee. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwalimu Abdalla Shoka, Kwale Gongo, mzaliwa wa Kwale Gongo. Mheshimiwa, niko katika mada mbili. Mada ya kwanza ni kutokana na uchaguzi, mada ya pili ni kutokana na jamii. Mheshimiwa, sisi tunapiga kura kila siku, kila mwaka. Sisi si tatizo kupiga kura.
wala si tatizo kushinda. Tunachoibiwa ni matokeo tu, hakuna jingine. Tunachoibiwa ni matokeo. Je, kwenye matokeo na si Pemba wala si Konde wala si Wete wala si Kinyasini, ni kwenye matokeo ya kutangaza. Je, hapa si hatuko huko? Nyinyi mmejipanga vipi? Hilo ni moja. La pili, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufanikiwe kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa, tutakapofanikiwa, vijiji vyetu vyote vimechafuka na hali mbaya. Je, utavichukulia vipi? Muna wizi, muna watoto wenda uchi, muna watoto hata skuli, muna watoto kila jambo. Je, utatuika wapi sisi tujue la kutufanyia? Assalamu alaikum. Tunaomba mwingine kwa ajili ya mchango, mawazo. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Suleiman Salim Juma, mkazi wa kijiji cha Uhani, wilaya moja. Ndugu wapendwa katika imani, kwa kweli tuna hali ya uchaguzi ulivyo, lakini tujue tu kwamba nusura na msaada hautatoka kwa viongozi, bali nusura na msaada utatoka kwa Allah. Naomba mashekhe wenzangu au wazee wenzangu, maana wengine si mashekhe, si wazee wenzangu, pamoja na viongozi wetu wote, tusimameni wakati wa nusu ya thuluthi ya usiku, yaani kuanzia saa 8:30 hadi kufikia 10, kumwaga kwa machozi kwa Allah kwa ajili ya kumuomba nusura ya malengo yetu tulionayo mbele yetu. Viongozi tu kwa kweli hata wakijimarisha basi hawatatosha, kwa sababu kitu madhara hakileti madhara pasina amri ya Allah. Kwa sababu tukiangalia kisa cha Nabii Ibrahim, jinsi ya moto alivyokokewa na akaingizwa, lakini haukuweza kumuunguza kwa sababu ya nusura ya Allah. Na sisi tumwelekee Allah sote kutupa nusura na msaada wake. Haya ndiyo yatakuwa tutafuzu sisi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam. Muhammad Ismail. Asante Sheikh Suleiman, katoa maoni kwa sote. Inshallah Sheikh Muhammad, karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa, inshallah jina langu ni Muhammad Ismail Muhammad, ni mkazi wa Wete inshallah, na maoni yangu binafsi ni kwamba nchi yetu imeanza mashaka muda mrefu, lakini bado watu sie wa Zanzibar hatujafanya maamuzi kuyaondoa mashaka. Sheikh kajua tatizo liko wapi. Tatizo sio viongozi, tatizo ni sisi raia. Sisi tumekata mawasiliano na muumba wetu. Sasa Allah katuumba sisi special kwa ajili ya kazi maalum. Tumeacha kazi tulioumbiwa, tunashughulikia yale yasiyotuhusu. Allah katika hadithi kudusi yasema, wala tasubul muluk, musiwatukane viongozi, inna kalidil qulubil mulku biyadi, mikono ya wafalme iko mkononi kwangu. Wa inil ibada atwauni, ikiwa nyinyi viumbe nyinyi mutanitii mimi, jaala mulkuhum rafatan wa rahmatan, ikiwa nyinyi mtaniabudu mie Mola wenu, basi nitawafanya viongozi wenu kuwa laini na wapole na huruma. Lakini kinyume chake ni kipi? Ikiwa mtaniasi, nitawafanya viongozi wenu wawe masugu na makatiki. Sasa ikiwa viongozi kila wakati wanakuwa hivi, kwa nini? Ni sisi wa raia tuna tatizo. Na tatizo letu ni lipi? Hebu tujisachi. Fanya research. Waislamu wa Zanzibar wanaokwenda madarasani kusoma dini, watu wazima na vijana, ni 10% tu, hakuna za haizidi hapo. Wanaobakia wote ni mazimwi. Sasa nusura ya Allah itakuja vipi? Hebu tujiulize, Allah atatupa vipi nusura mazimwi ambao hamna mpango wote wa dini? Dini tumeiacha kule, tunashughulikia upuuzi kwa vile Waislamu. Na sasa hivi vipigo tunavyopigwa ni sehemu tatu. Tumepigwa katika suala kwanza la elimu.
Elimu ya skuli imeupiga Uislamu kwa sehemu kubwa tayari. Sehemu ya pili, maadui wamepiga katika mambo ya michezo, mipira, laibu wa laghaw, na sehemu ya tatu wanamalizia katika utalii. Mheshimiwa, endapo Allah atakupa, basi lazima uhakikishe kwamba watalii, watu wakatazi wasije. Watu kuja wageni katika mji wako ni neema, lakini lazima wafundishwe adabu, kwamba nchi ni ya watu wenye adabu. Lazima na mgeni naye akiingia awe na nini? Awe na adabu. Endapo mgeni anaingia, yeye anakuwa na uhuru kuliko wewe uliyezaliwa. Huyo si mgeni, ni mtu kadafanya mapinduzi ya kukupindua. Na mapinduzi ya Zanzibar yasiangaliwe kwamba ni kupindua, kuchukua utawala tu. Malengo ya wale wana mapinduzi, kwa sababu wana mapinduzi kuna sampuli mbili, kuna Wazanzibari na Wazanzibara wana mapinduzi. Sasa malengo la hawa wapinduzi wa Zanzibara walikuwa na lengo ya kuumaliza Uislamu, na ndio maana mmoja katika wao alisema hatuwezi kuwaachia hawa watawalishe Uislamu. Haya ndio malengo ya mapinduzi ya wale wa Zanzibara, sio Wazanzibari. Wazanzibari wamefika pahali wamejishukuta tayari washatawaliwa, hawana tena njia ya kutoka. Na ndio maana kila Mwalimu Seif alipofanya juhudi alikuwa anapata mkandamizo, lakini sio mkandamizo kutoka Zanzibar, ni mkandamizo ambao ulikuwa unatoka kwa Wazanzibara. Kwa vile, lakini silaha yetu sisi Waislamu, kama ni Waislamu kweli, ni kurudi kwa Mola wetu, kwa sababu Allah katika kitabu chake kasema dhahara alfasada fil barri wal bahr bima kasabat aydiyan nas liyudhiqahu bibadhi ma amilu la'allahum yarji'una. Aseme mzihiri ufisadi katika bara na baharini kutokana na mikono ya nani? Watu. Sasa na watia ziki kwa yale wanayoyafanya, ili wafanye nini? Warudi. Allah ataka turudi. Na Wazanzibari tukiamua leo kwamba turudi katika Uislamu, tumuache hata paka akae juu ya utawala, hawezi kutuzuru sisi kama ni Waislamu. Allah kalithibitisha hilo katika Qur'ani, asema la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitu, hawawezi kukudhuruni waliopotea ikiwa nyinyi mtakuwa waongofu. Tatizo Wazanzibari si waongofu. Sasa tumeamua kumwasi Rabbul Izza, kulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimma tasha wa tu'idhu man tasha wa tudhillu man tasha biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huyu ndiye mwenye ufalme. Kama tunataka atupe ufalme, basi lillahi alhaqi ni kurudi kwake kwa kutekeleza vitendo vyake alivyotuamrisha. walakad anzalna alaykumul kitab fihi dhikrukum afala taakiluna, nimekushushieni kitabu ambacho ndani yake umo utukufu wenu, hivi hamna akili? Kwa vile Waislamu tunakuombeni kwa dhati, yoyote atakayesikia maneno haya, akiwa ni CCM, ikiwa ni nani, azingatie kwamba heshima ya Wazanzibari ni Uislamu, si jambo lingine, na maadui waliotutawala ni kwa ajili ya jambo hilo. Na ukitaka kuyajua haya zaidi, nenda kasome katika kitabu cha mwandishi mmoja anaitwa Haris al-Hasan, kinaitwa Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni. Hicho kitabu kitakufahamisha kwamba lengo ni hilo, na utafahamu. Kwa ajili ya hayo, bila shaka mmenifahamu, na kuombeni kwa dhati kila Muislamu arudi akapambane na familia yake kwa ajili ya Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwalimu Rashid Khamis Hamadi, ni imamu pale kwetu Kiminongweni pale. Mimi nitakuwa na nasaha chache tu kidogo kwa umma huu na umma wengine ambao inshallah utasikia haya. Jambo la kwanza naomba niseme kwamba kwa mujibu wa Uislamu, basi tunaambiwa kwamba kadari ya Allah anaweza akaipangua kwa sababu ya dua, Kwa hiyo faakthiru dua. Kwa tunachokiomba hapa, anapendekeza jamani, tukithirishe kuomba dua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ili changamoto ambazo zimetukabili au zinatukabili kila baada ya miongo kama hii, basi Allah atuondoshee inshallah. Ndio la kwanza. Lakini la pili, ndugu zangu Waislamu,
tulikuwa hapa mashehe na viongozi wetu, tuone kwamba tumejipanga. Alhamdulillah, tunakwenda vizuri, mambo yanapendeza, furaha juu ya furaha. Lakini tusahau kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma asaba min musibatin illa fi kitabin Allahi qad fi kitabin Allahi likai la ta'asau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum fa inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hakuna msiba wowote ama mtihani wowote wa mwanadamu ila Allah kashaumba zamani, min qabli an nabraha, na inna dhalika ala Allahi yasir. Jambo hilo kwa Allah ni jepesi mno, na amefanya hivyo likai la ta'asau ala ma fatakum, ili watu wasije wakata tamaa kwa mabaya ambayo kwamba yatawakuta, wala tafrahu bima atakum, wala wakafurahi mno kupita batara, wakafanya batara kwa furaha na ushindi na neema ambayo kwamba wameipata. Lakini wawe ni watu wakati na kati. Kama Allah atabadilisha kadari yake, kama Allah atatengeneza mipango yake, basi ni kwamba ambalo litatusibu Waislamu au wanajamii, basi ni kwamba huo lazima nini, Allah subhanahu wa ta'ala, kwa huzuni zetu ama furaha zetu sisi nikapita batara tukamwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuangamiza inshallah. Baada ya kuzungumza hayo, Allah tutawafiki inshallah. Ndugu mashehe, tanbihi kidogo, tunakumbushana kuchunga wakati na vile vile kuyazungumza yale ambayo hayajasemwa zaidi inshallah, ili tupate watu wengi na mheshimiwa pia na wasaa wake wa kutosha ambayo yamesemwa inshallah. Kuna mkono pale, baadaye mwalimu wangu, baadaye tuanze hapa inshallah. Sheikh Ujana naitwa Mjawiri Faki Peteli. Mjawiri Faki Peteli, natokea mjini Wingwi, ya mjini Wingwi. Mheshimiwa, mimi nakuja katika mazungumzo yetu nikiwaomba kwanza viongozi. Jina langu naitwa Mjawiri Faki Peteli. Mjawiri Faki Peteli, natokea shehia mjini Wingwi. Mheshimiwa, nitapata katika mada mazungumzo yetu. Tunazungumza katika mada ambayo naomba kwamba nizungumze. Sina uzoefu sana kuzungumza katika hadhara za watu, lakini naomba hasa viongozi wetu wa majumuiya, kwa sababu sisi walimu tumekuwa ni watu ambao kwamba kwa kweli tumefika pahali tutachanganyikiwa. Ukitokea kipindi kama hiki, mambo haya waidi mtu haitwa, tunatakiwa maoni, lakini maoni yetu sisi kwa hayafanywi kazi. Tunafika pahali tutachanganyikiwa. Ina maana kwa mfano tuliitwa Micheweni kama alivyozungumza mzungumzaji wa kwanza na mkuu wa mkoa, akatueleza mambo mengi, tukatakiwa tutoe changamoto wetu kama walimu. Changamoto moja tulisema kama ni kwamba walimu wasiwasi wetu sisi ni wale tunoka na wasi walimu wa vyuo, ni watu wadogo wadogo. Ukitokea changamoto kama hizi za uchaguzi, watu kupiwa na vifua, tuna kazi kubwa sana ya kutafuta wanapokwenda. Lakini tukazungumza kama ni changamoto, tukamwambia mkuu wa mkoa, twaomba kama hii kura mapema, hii kura hii ni changamoto kwetu. Tulizungumza hii changamoto kwetu, lakini bahati nzuri baada ya kuzungumza yote hayo, kila kiongozi asema kwamba yeye nafasi uwezo wake yeye si uwezo wake. Kila kiongozi anakuja kusema nafasi si uwezo wake. Ukija katika askari, ukenda wao wakipiga, lakini wao wanasema sasa bwana tumtumwa. Ukenda tume uchaguzi, wao ndio wanaotangaza. Lakini kila mtu anakuwa sasa, sisi walimu tunakuwa katika matatizo ambayo kwamba hatujui wapi pa kupeleka kilio chetu. Kwa sababu yale tunazungumza yaonekana tukizungumza hayana pa kuelekea. Akija mkuu wa mkoa atatuambia vizuri, tunasema lakini tukiondoka pale yaachwa. Akija rais atatuita walimu, tukifika tutazungumza, lakini ushauri wetu sisi haufanywi kazi, hatuna pa kuwapelekeza. Viongozi, naomba hebu tusaidieni kwamba sisi walimu tupeleke wapi vilio vyetu, sababu mambo kama haya akija tusikitika sie pa kupeleka vilio vyetu tutashinda. Viongozi wa jumuiya zungumza na sie, lakini pa kufanya kazi hapaoni. Naomba ile jambo liondoke, lakini haliondolewi. Naomba Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu mimi naitwa Hamadi Ali Hamadi, natokea katika shehia ya Chwale na ni mzaliwa wa hapo hapo Chwale.
mimi maoni yangu yatagawika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuhusiana na suala la upande wa mgombea wetu, vile vile pamoja na wafuasi wake, kuhusiana na suala la kuweza kujipanga katika harakati ya kufuatilia mwanzo mwisho kwenye harakati ya hili jambo, bimaana kwamba katika nyanja zote zinazohusika na hili jambo. Lakini sehemu ya pili ilikuwa ni sehemu ya mwanzo. Sehemu ya pili, mimi narudi kwa maimamu, mashekhe pamoja na walimu wa madrasa ambao kuwa tumekutana katika shughuli hii ama kikao hichi. Kwanza mimi nawaomba maimamu tuelewe kwamba nini kinachotendeka na nini kinachotuwajibikia upande wetu sisi maimamu pamoja na mashekhe, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, miongoni mwa hadithi zake kuna hadithi yasema, al-ulamau warathatul anbiya, kwamba wana wazuoni ndio warithi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mimi katika ufahamu wangu katika baadhi ya mambo ambayo tayari yashafikishwa katika meza, naona kwamba haya baadhi ya masuala mengine ilikuwa hayahusu katika upande wa wagombea, bali ilikuwa kumbe jukumu hili tunalowabebesha wagombea na uongozi wake, ilikuwa jambo hili wasimamizi wake ni maimamu na mashekhe, wana wazuoni wale. Ilikuwa yatakiwa kwamba wawe nyuma ya maimamu, wawe nyuma ya wana wazuoni, kwa sababu wana wazuoni ndio ambao kuwa watakiwa kwamba waweze kupigana na kupambana katika kila njia, kila jitihada, alamradi kwamba waweze kumjua adui yao. Na kulithibitisha kwa hili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa aya zake kuna aya asema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, asema la tatakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, musiwafanyeni marafiki maadui zangu na maadui zenu, mukawachukua mukawafanya ndio marafiki. Lakini leo jambo la kusikitisha, tuna maimamu wana wazuoni wamegawika makundi, wakenda wakielekezwa katika upande huu, wenda wakiremba maneno na kuwapongeza watu. Lakini hivi saa hizi ndani ya kikao kama hichi tulichonacho sasa, tunao wale ambao kuwa wakenda huku waremba na huku waremba, bimaana kwamba hawa wanakuwa wababaisha watu kujua kwamba watu katika mrengo upi wapate nafasi ya kufuata kiusahihi. Sasa mimi ilikuwa naomba kwamba na napendelea kwamba walimu, maimamu, wana wazuoni waelewe kwamba kwanza hatua ya mwanzo kwamba tatizo nini. Wakishalielewa lile tatizo lililopo katika Zanzibar hii, halafu wao ndio watakiwa kwamba wajue kwamba kitu gani ambacho tutakisimamia cha kuwania kwamba kukitetea, alamradi kwamba tuweze kufika katika malengo. Hatujafika wakati bado wa kukata tamaa moja kwa moja, au suala hili la kuweza tukamchukua mtu tukambebesha kwamba wewe ndio uliye na majukumu haya. Majukumu haya wenyewe ina maana kwamba ni wana wazuoni, mashekhe, maimamu na walimu wa madrasa, wao ndio wanaohitajika zaidi kuweza kuitetea nchi yao kiuchumi, kimaadili, kimaslahi ya aina yote. Wao watakiwa kwamba wawe mstari wa mbele. Kama watatokezea ni watu wa chama au watu gani, hapo ndio sasa yatakiwa kwamba wale wawe nyuma, sio maimamu wawe nyuma, sio wana wazuoni wawe nyuma. Kwa hiyo kinachohitajika yatakiwa kwamba maimamu hata wale waseme kwamba sisi twajitoa. Hali ni ngumu tena zote, hali za kiuchumi na hali za kimaadili. Wenyewe ni nani wa kuweza kuyasimamia mambo haya? Kwa hiyo walimu yatakiwa kwamba tujitahidi, na wanawazuoni, maimamu, sisi tuwe nyuma yenu.
Sisi wanafunzi tuwe nyuma yenu, hali ni mbaya. Kwa hiyo kinachohitajika, mimi napendelea kwamba maimamu tuweze kujua kwamba nini kinachoendelea, ili kwamba tujue kwamba katika mstari gani tutaweza kusimama nao. Asante sana. Kuna mkono upande huu, huku hatujapata maoni huku. Inshallah mzee hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Khamis Hajusi, natokea Mgogoni. Swali langu mimi liko hapa, ni nini dhamira ya uchaguzi? Ni nini dhamira ya uchaguzi, ili tuweze kuelewa ni nini lengo la uchaguzi. Lengo la uchaguzi ni kutumika haki, au lengo la uchaguzi ni kusubiri siku sisi wengine tuuliwe? Hili tu ndio swali langu, nataka nipate jibu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu Masudi Khamis Ali Suleiman Hassan Hamadi, ni mzaliwa wa Kojani. Nasomesha madrasa Madenjani pale baina Maarji Turki Wete nini hapa. Mimi siulizi, nasema dogo tu kwamba juzi karibuni hivi alhamdulillah tumeitwa na Rais Mheshimiwa Mwinyi. Watu walikuwa ni wengi kuliko hao kwa sababu kulikuwa na mchanganyiko, lakini sura nzima ilikuwa wanalengwa maimamu na waimatul masajid. Alhamdulillah tukaitika, na si hapo tu. Miezi iliyopita tuliitwa huku Minazini kule Mchanga Mdogo, waliohusishwa kule ni maimamu watupu na waadhini kama hivi. Maneno mazuri katika wito huo wa viongozi na pongezi, tukawa tunasifiwa, na ndivyo haja ilivyo. Mimi ninachotaka kusema kwamba kwanza ni kwamba Uislamu huu kuna kitu hapa tumejiroga wenyewe au tumerogwa na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallama hata katika hii Rawai wal Bayani ya Muhammad Ali Sabuni fi kulliyati sharia fi Makkah al-Mukarrama, kitabu ni Ayatul Ahkam. Muhammad Ali Sabuni wasomi wanamjua, ana tafsiri yake Tafsirul Ahkam, mjaladi wa pili, anaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja katika jumla aliyokuja nayo, alikuja na mambo manne makubwa. Maana hakuja tu Mtume, amekuja dinia, amekuja kidini, kisha Mtume amekuja ijtimaia, amekuja kijamii, kisha amekuja amekuja siasia, kisha amekuja na kisiasa, amekuja kisiasa pia, kisha amekuja iktisadia, amekuja kiuchumi. Sijui nimechanganya, lakini mambo manne. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa kaletwa na dunia yote, kwamba amekuja kidini, amekuja kijamii, na ndio maana kaoa wake wengi. Maelezo hayo mashekhi wanajua. Alikuwa anahitaji kura kwa watu, kaoa kila kabila alilokuwa anaoa, watu wanamsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akapata sapoti kupitia makabila karibuni. Baadaye matokeo yake Uislamu watu wanayajua. Amekuja kiuchumi, kaja kiuchumi mpaka akawa yeye kapata mke ambaye baada ya kuwa yeye uko chini kiuchumi akawa ni mtu mkubwa. Amekuja kisiasa,
Mtume amefanya siasa nzuri, na siasa hiyo mpaka tangu siku hizo zake mpaka siku ya leo, Waislamu wanajua kwamba Uislamu ni dini, ni uchumi, ni kijamii na kisiasa. Leo Waislamu sie tumefikia hatua wamsikia Muislamu msomi, maana nisikutaja wale awamu, watu wa kawaida, yeye anaelewa haya kwamba Uislamu hauwezi kwenda kama hakuna siasa. Leo katika kujiroga au kurogwa tunaambiwa hakuna dini na siasa, au hakuna siasa na dini. Hapa tumekatwa sana, au tumejikata wenyewe. Ukishaitoa siasa katika dini, na hapo utakuwa huo umma umekuwa umejiangamiza. Maanake ni asili ya kwanza kutaka kugaiwa mapande. Ni upi leo tuseme, kupiga haraka haraka, ni upi mtu wa dini leo na mtu wa siasa? Hawa wote waliokaa hapa na vikao vingine tulivyoita, sasa tutolewe wa dini ni wapi na wa siasa ni wapi? Nani aweza akafanya istithnai hiyo, uvuaji huo? Nani atasema hawa ndio wa siasa na hawa ndio wa dini? Hakuna. Kama ukitoa ukisema hawa Waislamu hawa ndio wote ndio wa dini, hawa wa siasa ni wapi? Waliobaki ni wapi? Wa siasa jamani ni wapi? Sasa huu ni urogi mpaka wenyewe, yani laghai hii na wenyewe tumeikubali. Wakati mwingine tuizungumza kwamba bwana, siasa na dini hakuna. Hawa wenzetu wanaosema hakuna dini na siasa ni mlango wao mkubwa wa kutuangamiza. Ili leo tazama, ukitaja neno msikitini linalohusiana na Waislamu sio siasa, basi ishageuzwa kuwa ni siasa. Ndugu zangu ni wa Kiislamu, mashehe hawa na wale walioitwa katika kao zote, hawa ndio baadaye wanaolengwa kwamba ndio wachochezi wa siasa. Hawa waliokaa uzuri, hawa wanaokaa wanameremeta, jana wamesifiwa kwamba ni watu wazuri, leo ndio tutoka kandaani mbio mikokoni na miendeni, twajatoka mbio kwa sababu leo tumekuwa watu waovu. Sasa watu wale na hawa ni wapi? Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza tujijue sisi, tujijue. Na niseme jengine, nisirefushe muda sana, tujielewe kwamba Waislamu jamani, Zanzibari yetu tumekuwa mabuldoza. Maana kuna mashekhe wengine wananifurahisha sana, wanatoa mfano wa buldoza kwamba tulivyowekwa katika hii dola yetu, hao Waislamu hasa mashekhe ni mabuldoza. Maana buldoza wakati wa kutaka kutengenezwa barabara huitwa lolo, likakata miembe, likazoa machafu, magorogoro yote mabaya, buldoza. Lakini njia ikishapambwa vizuri, halina ruhusa buldoza kupita, na mwenye buldoza atashtakiwa au buldoza litakwenda mahakamani. Ndio hawa mashehe hawa ndivyo walivyofanywa katika nchi hii, kwamba wao ni sawa sawa na mabuldoza. Saa zile za kutengeneza nchi yao na amani yao na imani yao na usalama, hapo ni watu wazuri, watu wa kuitwa, na alhamdulillah twaitika. Hakuna watu wazuri wawezao kuweka amani katika ulimwengu na katika Zanzibar yao kama Waislamu, kama hawa mashehe. Na katika watu wanaotawalika duniani ikobaki Wazanzibari, ukiwapa chapati na mikate ya dai basi unawatawala. Alhamdulillah. Nani awezaye aliyekuwa sisi hawezi kututawala? Sisi ni watu wa amani. Leo mtu hajaeleze amani kwa kipindi kirefu cha nini tena? Misikitini tizama amani iliyoko. Allahu, imamu mmoja anawaongoza watu wangapi? Ni amani ndogo ile? Ingekuwa hapana amani, ingechezea bakora, imamu anasoma sura An-Nisa mpaka anaimaliza, watu huku wanafanya nini? Atamaliza, kuna amani mule. Jamani, tumefikishwa mahali pabaya, mpaka kuna kisa kimoja si kitafahamika vibaya, lakini sikusudii kuambia watu hivyo. Nasema kuna kisa cha Juha. Kuna bwana mmoja akiitwa Abu Nuaisi, sasa Wapemba wanamta Abu Nuasi. Abu Nuaisi alikuwa katika utawala wa Saidna Umar, lakini Wapemba wetu si wasema Abu Nuasi, na ukiitwa Abu Nuasi kwamba ni mtu mjanja. Sasa lakini kuna huyu Juha, kuna yule Habanaka na Abu Nuasi na Juha. Lakini huyu Juha tusije tukafikiria wakati si tukawa majuha.
Juha siku moja tuambiwa kanunua junia la ngano sokoni, sijui na gramu ngapi, akampa mchukuzi wa ile junia akampelekea nyumbani kwake. Sasa ile soko ikawa ina ghasia sana, kuna muzdahima nas, msongomano. Sasa katika kwenda kule, yule mchukuzi akampotea mwenye mzigo wake, hakumuona yule bwana. Akanichukulia junia langu la ngano, kaenda wapi? Akamtafuta, hakumuona. Basi akashukuru, junia langu limeshachukuliwa. Yule bwana Juha kaenda zake nyumbani, na huyo aliyechukua junia sijui kaenda kutumia huko, mwenyewe kafaidika. Siku zilizokuja za mbele, Juha akapata bahati, akamuona yule bwana njiani, yule bwana aliyenichukulia ngano yangu, tukapoteana. Juha akaonekana kajificha, kajitia kichochoroni. Watu wa Samaria wengine wakamuona, bwana, mbona leo Juha anajificha, ana nini pale? Wakamzingatia mpaka yule bwana aliyemchukulia junia lake la ngano alivyopita, akajitokeza Juha. Wakenda watu wakamuuliza, bwana Juha, ona leo umejificha hapa, kupita mtu, ulikuwa na tatizo gani? Asema, leo nishapona, leo nishapona. Kuna mtu alinichukulia ngano yangu na mimi sijanilipa mpaka leo, pesa za uchukuzi sijanilipa. Sasa leo nishapona. Hatizama junia la ngano lina thamani gani, na pesa ya kulipwa ngano ni gharama ndogo. Sasa leo Zanzibari vitu vyote sisi tunaviogopa, ni yetu hivi sasa. Katika kila sekta, katika kila mahala, katika kila letu tuoga, tuna hofu jamani. Si wafananishi Zanzibari na hivyo, lakini inshallah wa taala tuishie hapo, lakini tuseme kwamba jamani, kwa kweli, na lingine nogo tu jamani, muda tayari. Jazakallahu alkhair. Tulikusudia apate na shekhe pale awe ametufungia, kwa sababu muda wetu umekwenda sana. Kwa inshallah tumalizie dakika mbili tu, mwalimu wangu, kwa heshima. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah swali lako ni dogo sana. Mimi jina langu ni Khalifa Hadida Omar, ni mzaliwa wa Gando, katika shehia ya Gando, kijiji ya Kenya pale bandarini. Mimi mheshimiwa, kwanza nataka nishauri kidogo tu kwamba watu sasa hivi walio wengi wamefanya kuvunjika moyo kwa sababu ya historia nyuma tu kwa marehemu Mwalimu Seif, kwamba tumeshinda lakini hatukupata hili. Watu wengi walivunjika moyo. Lakini la pili, nimeona katika maandiko katika dini yetu ya Uislamu kwamba ukihisi pahali hapa pana mtu akisema piga, uwa, usende. Swali langu lajenga kwa uwezo Allah tabaraka wa taala, tutategemea kwa ushindi mkubwa. Kwa mfano Mwenyezi Mungu tushashinda, lakini kije kibidi kuporwa, je, mheshimiwa, tumejipangaje? Damuni. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukapata kutoka kwenu mashekhe maoni mbalimbali, na tukiangalia almost maoni ni yanafanana, na pengine kama tulipata kusikia mkusanyiko wa wenzetu Wingwi na maeneo mengine ni yale mengine na mengine mapya baadhi. Kwa hiyo naamini tumekusanya kitabu ambacho kitakuwa kimeshiba kwa mheshimiwa, isipokuwa nitakuwa mwazima jamvi mheshimiwa, licha ya koti nililovishwa na mashekhe zangu la kuongoza kuwa MC, na mimi pia ni mwalimu upande mmoja, mwalimu wanafunzi. Kwa hiyo dakika moja naomba na mimi nifikishe ya kwangu inshallah. Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu akitupeleka salama, na tunaamini itakuwa hivyo inshallah, iwapo utashika nafasi hii ya urais wa Zanzibar. Katika kero ambazo zinawasumbua walimu, na hili na si kwa upande wetu tu bali walimu wote, hili linawagusa. Mfumo wa kielimu Zanzibar ukabadilishwa mpaka ukawa hatuuelewi kiasi fulani sisi walimu wa madrasa, kufikia hatua darasa la 3 anafanya mtihani wa taifa
halafu waambiwa ende tuition. Yani tuna watoto wetu hata kile wanachokifanya hawakijui, lakini wanakwenda wanafanya mtihani, jina lake halijui vizuri, sijui inakuwaje. Lakini darasa la 4 la 5 kipindi chetu, mimi sijawa sijawa mhenga. Mnamo 2003 nilikuwa nafanya mtihani wangu wa darasa la 7. Nakumbuka tuition nilikuwa ni tuition moja tu, Jumamosi na Jumapili tu, na hiyo tunakwenda chuoni kwanza saa 4 ndio tunakwenda tuition. Sasa hivi tuition mwanafunzi anatoka nyumbani saa asubuhi saa 12 mpaka saa 7 yuko skuli, anatoka saa 8 hata akishapata riziki kama anayo, akienda chuoni unamuonelea huruma kumpiga bakora 8:30 kachelewa, kwa sababu ana njaa, pengine alikuwa anadangadanga apate kitu nyumbani. Anakuja ikifika saa 10 tayari akili haipo tena, anatakiwa ende wapi? Ende skuli tuition. Magharibi anatakiwa ende akapige kambi skuli. Huu mfumo sisi wenyewe tunaoona kwamba kwanza hauwi utulivu kwa wanafunzi. Wakati huo wa tuition moja wanafunzi walikuwa wanapasi vizuri. Skuli yangu ya Jadida, Mheshimiwa Amani Abed Karume mwaka ule alikuja kutoa cheti cha ushindi kwa kuongoza, na wanafunzi wale kihistoria wanafanya vizuri maeneo mbalimbali kwa tuition yao moja, hawana kambi. Lakini ikawa hii kambi sasa, nimepata mfano moja, sitaji skuli gani. Kuna wanafunzi wale, kwa sababu imefanywa kama ni hiari, lakini kiuhalisia si hiari. Mwanafunzi wana solve wenzake karibu na mitihani, wakatolewa darasani kwa sababu walikuwa si wana kambi. Wazazi wao wakasema watoto wangu hawa watakuwa hapo nyumbani, watakuwa nasimamia mwenyewe, hastaki walale skuli. Basi walitolewa darasani kwa sababu ya kusolviwe. Kwa hiyo hakuna ukhiari, ni ulazima. Lakini vile vile walimu hali zao ni ngumu, bila shaka mishahara yao humo wanadondoa 200 za jioni kwa kuwakusanya hawa watoto wetu. Kwa hiyo langu mimi kwako Mheshimiwa, huu mfumo wa kielimu kwanza ufumuliwe upya, tuweze kuuangalia. Lakini vile vile tuition serikali ilazimishe kabisa. Nadhani muda huu unatosha, saa 1 mpaka saa 7. Kama kutoka kuna ziada, kuna dharura iwe, lakini inafika wakati namalizia, inafika wakati mwalimu anapanga tu Jumamosi asubuhi hata ana mtihani na wanafunzi, wanauliza wanafunzi wanafanywa mtihani, haumo katika mpango, na inakuwa lazima aende, kwa sababu asipokwenda anakosa, na asipokwenda tuition mwalimu anakwenda kufidia, hayasomeshi mengine darasani, anakwenda kuyamalizia tuition. La mwisho kabisa Mheshimiwa, majengo yetu ya madrasa nyingi ni dhaifu, hazikaliki. Naomba serikali yako inayokuja insha Allah iwe ni serikali ambayo itatazama fungu maalumu. Mwalimu atakayekwenda na kilio kwamba mimi nataka nijenge madrasa yangu, wanafunzi hawana pa kukaa, ili serikali, mwalimu kasema pale serikali tambua haina dini, lakini wenye serikali wana dini, na Zanzibar asilimia kubwa ni Waislamu. Hiyo kuna mfuko, mwalimu akatazamwe eneo lake ni lipi, lina hati miliki, lina umiliki wa ardhi, basi serikali iangalie, hata kama haitatoa yeye imshike mkono kumpeleka. Walimu hao hawana sauti. Mimi napaza sauti sana mitandaoni, Mheshimiwa anajua. Na jengo langu mwaka wa 3 mpaka leo sijaanza kujenga. Tumejikusanya shida. Kwa hiyo hawa walimu, majengo tunajenga ghorofa, tunajenga maskuli kwa mtindo mbalimbali, lakini na madrasa hawa wanaosoma skuli ndio wanaosoma madrasa. Asalamu alaykum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairu khalqihi nabiyina sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ndugu viongozi wa jumuiya hii, wa umoja wenu pamoja, ndugu viongozi wa chama, makamu mwenyekiti wetu mwenyeji, na viongozi wengine wote mliopo, mashekhe wetu, walimu wetu, na sote ambao tumehudhuria nyote kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutuwafikisha kufanya kikao hichi. Tulikiomba kwa muda kidogo, lakini leo alhamdulillah tumeweza kukutana, tumezungumza. La pili, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru viongozi wa jumuiya pamoja na viongozi wetu wa chama
ambao kwa pamoja walishirikiana kuandaa mkutano huu, kikao hichi. Naamini sote tumekiona tija yake, tumeona faida yake, kwa sababu unapoumwa ile kwamba una uhuru wa kuugua, basi peke yake ni sehemu ya dawa. Fikiria kwamba unaumwa, unaumia, lakini uko pahala kwa sababu ya kuogopa, hata kuugua huwezi, hata kulia huwezi. Kwa hivyo na sisi alhamdulillah kwamba tumepata fursa hii, yale yaliyotusibu tumepata kuyazungumza, wa kupaza sauti, wa kulia, wa kuugua. Na hapa Pemba wana msemo kwamba katika Wachagavi, basi usifikiri kwamba yule nyamaza kimya ndio hana pepo. Saa nyingine wale nyamaza kimya wanasema ndo ana pepo mkubwa kuliko yule anayepiga kelele. Ndio unavyosikia unavyosema. Mimi sina taaluma hii, lakini najua ni falsafa, ina maana yake. Ndugu viongozi na ndugu washiriki kwa ujumla, kwanza mimi kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kushukuru kupata fursa ya huu mkusanyiko. Naamini nyote mtakubaliana na mimi kwamba tumepata fursa ya darsa kubwa tu kwa namna mbalimbali. Pengine tunaingia humu hatukuwa na mtaala, lakini mtaala umetengenezwa humu, walimu wametoka humu, na maprofesa wengine, na sote tumekuwa pia wanafunzi. Mimi ninatoka hapa nikiwa nimepata mengi ya ziada. Naomba niwahakikishie hivyo kwamba natoka kwenye kikao hichi nimepata mambo mengi ya ziada ambayo ama nikiyajua kidogo leo nimeongezewa, ama pengine nilikuwa siyajui, nimetanabahishwa hapa, na nashukuru kwa hilo. Mimi naamini na wenzangu na nyinyi mmepata fursa hiyo, japo moja dogo la kuongeza. Yameulizwa masuala hapa, mimi nikiri kwamba tokea mwanzo mengine sina majibu. Ni vizuri tu mtu kuwa mkweli kwamba mengine sina majibu, lakini naamini kuna masuala mengine humu sote hatuna majibu, lakini ni masuala tunajiuliza kwa sababu tuna tatizo, na tatizo hili tumejitahidi. Anayeomba dua, anayejaribu mwingine anaona labda hili sisi tunaweza tukalitatua viongozi. Almuradi ni kwa sababu la msingi ni kwamba tukiri mambo mawili, kwamba kwenye nchi yetu tuna tatizo ambalo limekuwa ni kitandawili, na tatizo ambalo kila mmoja wetu anaomba ifike siku liondoke. Ndio mimi naloliona kwamba hilo tunaungana sote, na mimi ndo maana nasema nikifumba macho hivi nikafikiria siku ya kuja kutokea mabadiliko katika nchi yetu. Sote mimi naomba kadri tunavyoomba haya mabadiliko yatokee, na inshallah iwe ni kwa wema, iwe ni kwa kutengeneza, isiwe ni mabadiliko zimebadilika sura mkasema labda ikawa ni ya tamaa tu. Iwe Mwenyezi Mungu atujalie ni sababu ya yale yanayotuumiza, yale yanayoumiza nchi na imani zetu na mila na silika zetu, basi inshallah iwe ni Mwenyezi Mungu ajalia sasa tumepata dawa. Lakini kati tunavyoomba hivyo tuombe pia na watu wasije wakafurahia haya mabadiliko kupitiliza, kwa sababu na hata sipati picha
ile furaha ya watu itakuwa kiasi gani. Na furaha hii ni kwa sababu watu wamechoka, kila mtu kachoka. Hao wanaotumwa kuyafanya haya na hao wengine wafanyaji, lakini sisi kwa jumla ambao tunakuwa ni madhulumu wa haya yanayofanyika, kila mtu kachoka. Nilisema niseme utangulizi huu. Yameulizwa maswala, mimi naomba kuna mambo niyachukue kwa ujumla wake badala ya kujibu labda ya mmoja mmoja. La Sheikh Khamisi hapa kuhusiana na yale ya polepole, umetuambia, umetutanabahisha ya kwamba tulipata fursa labda hatukuitumia, na leo umejitahidi kutumia, na umeuliza maswala, ikitokea matokeo yakawa tofauti, tutayapokeaje matokeo? Na hasa kwa kuzingatia kwa mfano haya ambayo tunayaona yanakuja kwenye kura ya mapema, tunaona hasa kwamba tunaelekezwa kwenye mtafaruku, tunaelekezwa kwenye tatizo, tunaelekezwa kwenye vurugu. Je, sisi tutafanyaje? Na usia wako kwamba tusiwapeleke watu katika vurugu. Bana Serenge, naona na lako linafanana na hili la Sheikh Khamisi na mengine. Bwana Mwalimu Abdalla Shoka, uchaguzi tunashinda, lakini tunacho nini ni matokeo. Je, mmejipanga vipi? Labda kuna hili la maadili, lakini nasema haya ya uchaguzi naomba mimi niyaseme kwa ujumla wake. La kwanza, sote tunajua tulikotokea. Hata kabla ya mfumo wa vyama vingi wa sasa hivi, huko nyuma tulishapita kwenye mfumo wa vyama vingi vile vile, ukaenda kwenye chaguzi za vyama vingi wakati wa ukoloni. Lakini vurugu zilizotokea wakati ule, wanaokumbuka au wanaosoma, kwa mfano mzuri, vurugu zilizotokea mwaka 61, watu 68 wakauliwa, lakini zilikuwa ni vurugu baina ya watu na watu. Wengine wanasema vurugu zilianzia ng'ambo pale kwenye kituo, watu wakapeana maneno, wakashajishana, alafu ukasambazwa na uongo kwamba kuna wamanga huko wangapi sijui washauliwa. Wengine wanasema nani washaua wenzao. Likapandishwa joto, yakawa mapigano, ikawa vurugu, watu 68 wakafa Unguja. Hayo hakutokea hapa Pemba. Lakini baada ya yale serikali ikachukua hatua, ikaunda tume, ikachunguza wanaotuhumiwa kwamba walihusika, wakapelekwa mahakamani. Serikali ikachukua hatua ya kurekebisha sheria kwamba kumbe sababu ilikuwa moja ni hii, watu kutukanana kwa kabila au nasaba. Kwa mara ya kwanza sheria yetu ya nchi yetu ikaweka kipengele kwenye sheria yetu ya jinai, ni kosa la jinai kutukana au kusema maneno ya kibaguzi kwa maana mtu kwa sababu ya nasabu yake. Na ikaja pia waliohusika wakapelekwa mahakamani, wakashtakiwa, wako waliotiwa hatiani wakapewa na adhabu. Lakini na hatua nyingine kubwa ambayo serikali ilichukua, ilileta wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu malalamiko yalikuwa kwamba hawa wasimamizi wa uchaguzi, returning officers, hawa wanaonekana wanapendelea upande mmoja.
serikali ikapata gharama kuagiza wasimamizi wa uchaguzi kutoka Kenya, wakaja kusimamia ili kuondoa hayo malalamiko, watu wende kwenye uchaguzi pamoja na yaliyokuweko lakini angalau watu wakiwa na imani na ule mfumo wenyewe wa uchaguzi. Haya yametokea wakati wa ukoloni. Tokea tumeingia kwenye chaguzi hizi tumekuwa na mfumo wa kwamba uchaguzi 95 unaweza kusema ulikwenda angalau vizuri, lakini baada ya upande mmoja kushindwa, ndio lile joto sasa la ubaguzi na madhara na mengi yakaanza kutokea. Ikaja 2000 hadi ikawa hivyo hivyo, ikaja 2005, 2010 baada ya viongozi wa pande hizi mbili kukaa angalau wakatengeneza mfumo kidogo unaokubalika. Tulifanya uchaguzi wa 2010 kwa kiasi kikubwa, hakuwa na vurugu. Ilikuja tatizo kwenye matokeo, lakini kwa sababu viongozi wa pande zote walilibeba, na tulikuwa na kiongozi ambaye mwenyewe alitaka kweli, alikuwa na dhamira ya dhati yote lililotokea, lakini yakaenda tukawa na serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lengo la serikali ya umoja wa kitaifa lilikuwa liwe ni jukwaa ya kuyatengeneza yote haya ambayo yameharibika. Lakini wenzetu wakachukulia kwamba kumbe serikali ya umoja wa kitaifa ni upande mmoja, kuzibwa mdomo ili hawa wengine waendelee wao kwamba ndio wawe watawala. Hakukuchukuliwa hatua ya kujenga umoja wa kitaifa, hakuchukua hatua ya kujenga maridhiano, hakukuchukuliwa hatua ya kurekebisha mfumo, hakukuchukuliwa hatua ya kutengeneza jambo lolote litakalojenga nchi. Na mwisho wa siku uchaguzi ukafanyika, dunia nzima ikaona jinsi uchaguzi ulivyoendeshwa 2015, mpaka tume imetoa vyeti kuwapa walioshinda. Wa sheria za nchi yetu ziko wazi, ukishakupewa cheti hakuna tena ya kuyapinga matokeo yale mpaka uende mahakamani. Hayamo ndani ya sharia yenyewe ya hiyo tume ya uchaguzi. Katiba yetu inasema mwenyekiti wa tume hawezi kufanya maamuzi, yani tume itafanya maamuzi yake lazima iwe kwenye mkutano na iwe walio wengi ndio uamuzi wa kufuta uchaguzi. Ndugu zangu, kila mtu anajua haya mambo. Ndio maana nasema wakati mwingine tuyaseme tu kweli kwamba Jecha hakufuta uchaguzi. Jecha kenda kachukuliwa, kafungiwa kwa lazima, kalazimishwa, akarekodiwa ile statement, kurekodiwa kufuta uchaguzi, karekodiwa chini ya nguvu, na nguvu hii ilitoka kwa Rais Kikwete. Amri hii ndio kwa rais wakati ule ndiye aliyetoa amri hii. Haya mambo, wase wangu, tukitaka kutatua tatizo lazima ule ukweli tuuseme kama ulivyo. Hakuwa Sheni aliyesema yule bwana alikuwa na dhamana hapa Unguja, lakini tunajijua tulipo. Nchi hii tatizo lake kwanza imetekwa nyara Zanzibar, ndio tatizo, ndio mzizi wa fitna. Na haya wenyewe wenzetu hawayaonei haya. Kayasema Lukuvi hadharani, kayasema Samuel Sita hadharani, na ndio lililompa Rais Kikwete akatoa amri. Lakini CCM Zanzibar walishalala. Huyo Dr. Sheni mwenyewe hakuwa yeye ndo alonini, lakini hii ni amri imetoka kwa Rais Kikwete kwamba uchaguzi ufutwe. Na hatua vyombo vyake vikachukua hatua. Ukisema Dr. Sheni alifuta uchaguzi ni kwa sababu ndiye alikuwa rais, lakini ukweli ndio huo.
Huu ukweli lazima tuujue, tuuseme na tuuyakinie kwamba jamani, ukweli ndio huu, hata kama ni mchungu, hata kama hatutakiwi kusema hadharani. Tuna tatizo la nchi yetu, lazima tuseme lililokuwa tunaweza kulisema hadharani, tuliseme. Uchaguzi wa marudio umefanyika, tukasema kuepusha, tukae pembeni. Haiwezekani jambo hili, ni kinyume na kila kitu, ni kinyume na uadilifu na kila kitu. Lakini tazameni nyinyi kwamba badala ya kutengeneza waliokuwepo, ndio wamekwenda kuweka msingi ambao leo huu unatutesa, wa kwamba kuwe na kura siku mbili. 2018 yale tuliokuwa angalau tushapiga hatua. Maana alhamdulillah jamani, hii serikali ya umoja wa kitaifa haikuja mara moja, ilikuja hatua kwa hatua, na kila hatua ilikuwa muhimu. Kuna hatua mbalimbali, mwafaka siku ya kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa mfano mzuri, mwaka 2002 baada ya kutokea yale 2001 mauaji, watu wakafa wengi, serikali, Rais Karume aliuliza kwamba alishauriwa kuchukuliwe hatua hizi, akaunda tume ile ya kamati ya mashauriano, si ndio? Kamati ya mwafaka ikiitwa, ama bwana walikuwa katika wajumbe wakapendekeza yepi yarekebishwe ili haya mambo yasiwe. Moja katika yaliyopendekezwa na likatekelezwa, kuanzishwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ambayo ni huru, kwa sababu polisi ilionekana wakitumia vibaya, pamoja na mwanasheria mkuu, wakitumia vibaya mamlaka ya kuwashtaki watu, na lilikuwa ni tatizo. Ikaundwa ofisi ile chini ya katiba, na alhamdulillah mimi nilikuwa mkurugenzi wa mwanzo wa mashtaka, haikuwepo kwenda kuianzisha. Na nilipofika pale, moja katika jambo ambalo nililikuta na kulithibitisha, kulikuwa na kesi nyingi mno za watu kubambikizwa. Ilikuwa ni biashara kubwa ya watu, ulikuwa ni udhalimu mmoja mkubwa sana. Hatua nilizochukua, nikafuta kesi mahakama za wilaya pale Mwanakwerekwe, nilifuta kesi karibu 1000 basi hazina msingi. Tumekaa na polisi wa kila wilaya, OCD anakuja na watu wake, OCCID, hebu tupitieni. Tunapitia mafaili mengine hayana chochote. Kesi jamani 1000 tukazifuta. Wafikirie watu 1000 wako kwenye kudhulumia. Mahakama za mkoa pale tukafuta kesi karibu 400, tukabakiwa na kesi 92 tu. Ilikuwa ni faida ya kuundwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, na akapewa mtu ambaye mimi nasema hata kama mtu mwingine akosema, mimi mwenyewe najijua nilifanya kazi kwa misingi gani, kwamba hebu tunyooshe sasa tupate kwenda mbele. Sasa na yale ambayo mengine tushapiga hatua kidogo kidogo mpaka kufika serikali ya umoja wa kitaifa. Jamani, haikuwa kazi rahisi, vikao vingi, pesa nyingi zimepotea. Watu walifika mpaka kupelekwa nje wende wakaone wenzetu wanaendesha vipi mambo haya. Lakini wenzetu 2018 yote wakaamua kuyafuta, wakasema tuwe na kura ya mapema. Haina sababu, haina msingi. Ukiwauliza wenyewe, hata masuala wakiulizwa na mtoto mdogo wa darasa la 4, watu wazima wengine majaji wa mahakama kuu wanashindwa kuyajibu maswali, sababu ni jambo halina msingi. Lakini kwa hivyo hapo ndio tulipo sisi. Ni ndugu viongozi, mashehe wetu, katika hili sisi hatukusubiri mpaka tufike uchaguzi. Nyinyi mnakumbuka yaliyotokea 2020, yalikuwa ni makubwa mno ya kupitiliza.
Maana unapokuwa na chama cha siasa umekinyang'anya majimbo kama huku Pemba, ambao ni uhakika kwamba ni majimbo yao. Tuna majimbo, jimbo ambalo mimi nalitolea mfano mara nyingi kwa sababu nalijua, jimbo la Pandani kwenye ubunge aliyeshinda yani wa chama cha ACT Wazalendo alipata kura 5,700 na ushei, akenda akapewa mtu mgombea wa kafu ule mwanamke ambaye alipata kura 37 au 30, ndiye aliyekwenda akapewa yeye, akawa mbunge na akawa mbunge miaka hii 5 yote. Lakini yule dada mwenyewe alijijua kwamba kapata kura 37, ni Muislamu, ni mumewe ni Muislamu, ndugu zake ni Waislamu, shangazi zake ni Waislamu, hana mshipa, hana dini yoyote ya kwamba huyu ana ndugu labda si Waislamu, lakini akakubali tena mtoto wa kike kula chumu hili la haramu kwa miaka 5. Kuna aliyemwambia? Kuna aliyemshtua? Kuna aliyemtanabahisha? Na ndugu zetu wengine tunao wengi Gando humu, wapi hawa wote hakujaletwa mtu mzungu. Hao waliokubali wakapewa machumo haya haramu ni ndugu zetu, ni wenzetu, wengine ni wanafunzi wetu, wana mashekhe wao hawa, wana walimu wao, wana watu wanaowaheshimu, ni miongoni mwetu. Imani, kuna mtu aliyetoka akaenda kawaambia, akasema nao, akawaongoza, lakini matokeo yake wengine wametoka sasa wanaunga mkono yale. Leo sisi tuna viongozi, nasema hata sifahamu kitu gani. Maana mimi leo makamu wa kwanza wa rais, lakini mimi nimetoka kwenye family ya kimaskini. Baba yetu sisi hakuwahi kuwa hata na baskeli, alikuwa na yeye alikuwa hivyo mwalimu wa madrasa miaka 58, lakini kaondoka ile nyumba lokuwa ndio nyumba yake, ikamwambia ushaondoka mwenyewe na mimi nakufuata. Miaka kidogo nayo ikaanguka. Alhamdulillah, kwa linunua labda vishamba na nini, lakini mimi najua maisha yake alivyokuwa akiishi, tumeishi vipi. Sasa leo mimi nimetokea, na katika sisi alhamdulillah katuzaa wengi. Kuna wengine ndugu zangu mpaka leo hawezi kutimiza shilingi 1000 kwa siku, najua ndio hali yao. Mimi leo Mwenyezi Mungu alhamdulillah kanijalia, kanipitisha alikonipitisha, lakini leo mimi ninapopakukaa Unguja, ninapopakukaa Pemba, ninapopakukaa na gari na sina shida ya kutaradadu kwa kijio changu. Sasa kwangu mimi naichukulia hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu kanipa. Kama leo nina cheo, niwasaidie, nitake kwamba ndugu zangu nao wanyooke, nisipambanie cheo. Lakini leo nina wenzangu ambao naona wajua kama mimi, wazee wamesomeshwa na mtu aliyekuwa biashara yake ende akatafute mashelsheli nazi, apeleke sokoni, apange, apate chakula chake. Lakini leo Mungu kawafikisha pahala, na wao wana nyumba, wana nini, kila kitu. Lakini leo badala kwamba ile ni tanbihi katika maisha hawa ndugu zetu hawa, leo ndio anapanga na yeye ende akaue, akapige, akanyang'anye, afanye dhulma, afanye khadaa, afanye ghilba, lakini tu apate tena uongozi. Ndugu zetu hawa. Sasa ninachotaka kusema kwa ujumla kwamba jamani, sote ni wakosaji, lakini tuna tatizo la msingi ambalo kwa hakika ni zaidi tu ya matokeo na kutokutangazwa na kutokupewa ushindi.
tuna tatizo ambalo sote tunahitaji kulifanyia kazi kama walivyosema wengine kwamba, lakini kwa upande wetu sisi niseme kwa ufupi kwamba baada ya yote haya yaliyotokea, Maalim kaondoka katuachia, lakini la mwanzo sisi tulilofanya, muone zile nia zetu sisi na mambo haya tulivyoyaendea, la mwanzo tulilofanya sisi, tumekwenda kwa huyu kiongozi wetu, maana ndio tulioachiwa na Maalim kwamba yote yaliyotokea yabebeni, twende mbele, tushirikiane naye tutengeneze. Tumekwenda tukamwambia, sikiliza, sisi tunapotaka nchi yetu hii tuitengeneze, sisi tuko tayari tufike pahala wewe uendelee kutuongoza ikifika hiyo 2025. Maana tatizo kama ni urais tu, sisi hilo si jambo linalotushughulisha. Tunalotuumiza, tunalotaka linyooke kwanza, tutengeneze nchi hii. Nchi ndio iliyoharibika na hii nchi ndio dhamana yetu. Hivi vyama hivi ni nyenzo tu tulioiweka, kwa sababu katika nchi hasa na inavyotakiwa, hata sisi si lazima watu wapite kwenye vyama. Wewe madam ni raia, uwe na haki ya kugombea hata ukiwa mtu binafsi, mgombea binafsi. Haya yalikuwekwa wakati wa ukoloni, sikwambii leo baada ya kwamba wewe una haki kujiamini kwamba mimi baada nina uwezo, wenzangu wakanikubali. Tuhitaji chama. Hichi chama tumewekwa kama ni njia ya kutudhibiti, lakini inavyotakiwa ni hivyo. Kwa hivyo sisi tukasema sisi tuko tayari tushirikiane na wewe, tujenge nchi 1, 2, 3, na yote hakuna la kwamba tunajipendelea sisi hivyo, labda turudishe majimbo yetu. Turekebishe hili. Tukaandika maeneo 26 ya kurekebisha, tena mengine ni ya kiserikali, mengine ya kiuchumi, mengine ya hayana uhusiano kabisa na siasa, wala si ya kutufaidisha sisi, ni ya kutengeneza nchi. Akasema sawa, na akachukua akatuambia, basi mmempelekea mwanasheria mkuu wangu, kanishauri haya mengine lazima niyapeleke kwenye chama, na kwa sababu lakini sasa hivi mimi sina wadhifa kwenye chama, nisubirini niwe makamu mwenyekiti wa chama, nirekebishe secretariat yangu, nipange safu yangu, haya tujitukae tuyatekeleze. Hadithi ikawa hivyo, kesho kutwa, manake mpaka leo hata moja. Mwisho tulipoona kwamba haya labda ni mengi na muda ushapita, tukaenda tukamwambia, basi haya mambo 3 hebu tuyarekebishe, turudishe imani kwa watu. Yaliyotokea 2020 makubwa, watu watakuwa na hofu, wana wasiwasi. Basi angalau haya 3 turekebishe ile secretariat ya tume, watu waliokuwa hawajaandikishwa, hawajapewa zanaidia, karibu watu 21,000 wapewe vitambulisho vyao. Na hili la kura ya siku 2 hili tuliondoe, ni maafa. Tukaenda sawa, tupoona yeye kalipuuzia, tukatoka tukaenda kwa Rais Samia, tukakaa Rais Samia na wasaidizi wake wakiwemo hawa naibu katibu mkuu na wasaidizi wake wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye kikao yakatoka maagizo kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri, kwamba haya yendeni mkayarekebishe, na ikaungwa kamati ambayo iliongozwa na katibu mkuu Nchimbi na katibu mkuu wetu Ado Shaibu. Miongoni mwa walikuwemo kwenye ile kamati ni mwanasheria mkuu wetu wa chama Omar Said Shaban na Sheikh Said Ali Mbaru. Nimuona hapa lakini sasa hivi simuona. Sheikh Said alikuwemo kwenye kamati. Tumekwenda tumezungumza siku ya kwanza vizuri,
Siku ya pili wenzetu wamekuja wanasema sasa tukirekebisha yote haya sisi tutakuwa yote mmepata nyinyi. Kwa hivyo hii vitambulisho watapewa watu wenu na secretariat itarekebishwa kwa kuondolewa mkurugenzi, kwa sababu haya mambo rahisi. Lakini hii la kura ya siku mbili hili haiwezekani kuiondoa. Mkubwa kashatoa amri, wanaosema hayo ni wadogo zake waliopewa kazi kwenda kusimamia haya, kuyafanyia kazi, kuyarekebisha, si kwenda kuyajadili, si kwenda kuyahoji. Sisi baada ya kutokea yale, Sheikh Said Ali nadhani alikaribia kupanda juu ya meza hasira zake kwamba sasa tunafanyana watoto. Tukamwandikia Rais wa Jamhuri kumweleza aliyotokea. Mpaka leo tunavyosimama hapa hatujapata jibu lake, ingawa tunajua kwamba yeye mwenyewe alikuwa na dhamira kwamba haya yarekebishwe. Alipeleka mpaka barua kwa Rais wa Zanzibar kwamba bwana, tumekubaliana haya na haya yatekelezwe, lakini huyu bwana mkubwa hapa, rais wetu, yeye kagoma haya kuyatekeleza yote matatu, na watu wake wasaidizi wake wameyafanya haya kwa kiburi cha kweli kweli. Mengine hatutaki kuyasema, ni ya kwao ya ndani, haya tuyapuuze, lakini yamefanywa kwa kiburi. Kwa hivyo mashehe wetu, walimu wetu, sisi haya tumefika huko, tumejishusha, tumekwenda, tumewaona kila mtu. Hao viongozi wetu wote wastaafu tumekwenda kuwaona, na viongozi wote mnaowajua sisi. Jamani, haya yaende kwa salama. Hii salama mnayoiona leo, niseme kwa sehemu kubwa ni kwa sababu ya juhudi tunazochukua sisi. Uzangu, hao mayatima tunalea sisi, walioumizwa tunatibu sisi. Hao wenzetu haijawahi kutokea. Sisi tuliwahi kumkusanyia viongozi hapa Rais Mwinyi. Mwanzo hata kabla kumkusanyia tulimshauri, hebu nenda, wewe ni rais wa watu wote, nenda kwa viongozi wetu. Sisi ukitaka tutakwambia nenda kwa nani, kwa wazee, watu wazima, walimu, uonane nao, waone kwamba kumbe tuna rais wetu. Lakini hakuchukua hatua hiyo. Tulipomweleza Rais Samia, yeye akachukua hatua hizo. Nadhani siku za mwanzo mnakumbuka kwamba alikuja hapa akafanya kikao, akawaita watu wengi. Ni juhudi zetu mzangu. Tukaenda mara ya pili, mimi nikafuata, nikamwambia mheshimiwa, kuna mambo vizuri, hebu nenda kawasikilize watu wale waliokuwa victim ya aliyotokea 2020. Tukamkusanyia viongozi, mwenyekiti wetu alikuwemo kwenye kikao, wakamueleza kinaga ubaga idhilali walioipata watu, na akaahidi kwamba bana, kuna nitakayochukulia hatua, nitakuja tena nionane na nyinyi, haya tuyarekebishe. Mwenyekiti alikuja tena, hakuna kurudi tena wala haya hatusemi kwa sababu labda tunamsema mtu au disiasa. Jamani, inaumiza kwa ukiwaona wale watu athari waliopata, na tunajua sisi tunaishi humo, japo hatukai, lakini ndio tunaishi na watu hao, ni ndugu zetu, ni wetu. Tunaijua hofu iliyoko, tunajua idhilali watu waliopata. Msione hivi mengine hatuyasemi hadharani, lakini mengine yakisemwa hadharani, jamani, ni mambo makubwa ya kupitiliza, waliofanyiwa akina mama, watoto wetu wa kike, ndugu zetu wa kike wa nchi hii. Kwa mtu ambaye ni binadamu unasema halafu ni kiongozi, kwende ukapanga mengine.
Kwa hivyo ndugu zangu, tumekuwa hatua na hatujapumzika mpaka hii leo tunavyozungumza, hatujapumzika. Hatujapumzika leo, hatutopumzika kesho wala kesho kutwa. Mpaka bwana alikuwa leo vimebakishwa 50. Yaani wenzetu wanachosema ni kwamba marai hatukusudi kuiba sana. Marai hatukusudi kuiba sana kama tulivyoiba 2020. Ndio message yetu sisi tunaiona. Sasa vitu havingi akilini. Shida tunapata ukiwauliza hawakupi jibu. Watu 1000 hawa wanaopelekwa jimbo hilo kwenda kufanya nini? Wanakwenda kulinda nini? Maana kwa hesabu yao wenyewe tume, watu ambao wangepata kazi hizi za ulinzi wasizidi 7,000 kuja na Pemba, kwa sababu wengine ni wa serikali ya muungano, si wa Zanzibari, hawapigi kura ya Zanzibar. Sasa leo unaposema unapeleka Kiwani watu 1,000 eti ni walinzi wa uchaguzi jimbo la Kiwani peke yake, kuna nini? Kumetokea maafa gani ya nyuklia au mafuriko au tetemeko? Hana jibu. Ukiuliza kiongozi hana jibu, ukiuliza vyombo vya ulinzi hawana jibu. Ni kiburi cha kiutawala kwamba lazima tuibe, tutafanya tunavyotaka. Sasa suala ni kwamba je, timu tushauri katika mazingira hayo, tukae kitako? Tukikaa kitako haya ndio yatatengenea? Si tulikaa kitako 2016 yalitengenea, yamefanywa magumu zaidi. Inaumiza kwamba ingekuwa tuna watu waungwana kwamba basi sisi tukujidini hili, basi wao angalau wanatengeneza, lakini bahati mbaya hapo ndio tulipo. Kwa hivyo nimalizie metu kwa kusema kwamba sisi viongozi wenu tunaliona hilo ni jukumu letu. Sisi ndio zaidi, hatutaki nchi hii kuwe na vurugu, na tumechukua kila hatua, na inshallah tutaendelea kuchukua kila hatua. Tuendelee kutawakali kwa Mwenyezi Mungu kwamba haya mambo tuyavuke salama, kama mlivyosema kwamba linalopangwa mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kadara sana, na lolote kama ni wakosa ndio Mwenyezi Mungu hii katupa mtihani, basi ni sisi wa kurudi kwake tukamuomba kwamba Mwenyezi Mungu tulikosa, tuongoze, tunyooshe, na ndio tunavyomuomba kwenye kila sala tunyooshe ili tunyooke katika njia iliyokuwa sahihi. Lakini mimi la ziada mengine siwezi kuyasema hapa, naomba pamoja yale ya Nabii Ibrahim, yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe wa uweza wake aliweza kumuonesha akaridhika, lakini sisi kwa upungufu wetu wa kibinadamu kuna mengine hatuwezi kuyasema hapa hadharani. Itoshe kusema tu tunachukua kila juhudi, na si leo, si jana, si juzi. Mimi pengine kesho inshallah nitasafiri asubuhi, pengine nirudi jioni kwenye haya. Tunachukua juhudi, naomba niseme tena, tunachukua juhudi kila tunaloliweza, kila linalowezekana. Hatuoni sababu ya kugombana, hatuoni sababu mtu wa kawaida aumizwe, aumie. Itisema kwa urais wa Zanzibar, kwa uwakilishi, kwa ubunge. Sisi tunaviona hivi ni vitu dhalili sana, na inshallah tutaendelea kuchukua juhudi hizi. Lobaki nasema tuombeane dua, tuombe dua, tutawakali kwa Mwenyezi Mungu kwamba atupitishe katika jambo hili salama. Nia za wenzetu tunaziona wala hazijifichi. Suala la
labda nende moja kwa moja na suala la Sheikh Mohamed Ismail kuhusiana na si suala, ni waidhi wake kwamba tuna mambo ambayo yametuumiza ndio nasema nataka nichanganye hili na lile swala liloelezwa kuhusiana na maadili liloulizwa na bwana liloulizwa na Serenge kuhusiana na maadili hili, kwamba jinsi tulivyokuwa tumeharibikiwa, na labda nichanganye na lile habari swala la elimu. Wewe umesema mambo matatu kuhusiana na kuharibika kwa maadili, lakini mimi nataja na la 4, teknolojia. Jamani, simu imetumalizia umma huu. Simu ni katika ibilisi mmoja, sijui shetani mmoja ambaye kaja ameharibu wakubwa mpaka wadogo, na anaendelea ukiachia huo utalii, ukiachia kwenye suala la elimu. Sisi tunavyoliangalia, kwanza tukubali kwamba tulipo ni kweli. Mimi binafsi ndio maoni yangu ninavyoyaona, kwamba ukitazama Mwenyezi Mungu neema aliyotupa kwenye Uislamu katika nchi hii, sisi si wakuwa hapa leo tulipo. Ukitazama watu waliokuja huko nyuma, Waingereza walipokuja waliona fursa ya Uislamu katika nchi hii na vipi inaweza kuwasaidia kutawala bila dhulma. Walichofanya Waingereza wao ni kuimarisha yale yaliyokuwepo. Wengine wanasema walipoleta hii elimu ya, mimi nasema ukweli, hata ukitizama misimamo ya wazee wetu wakati ule, kina Sheikh Saleh Abdallah Farsi na wengineo, kina nani huyu Ibn Sumet, ukitizama, kwa sababu wao walishirikishwa kuleta huu mfumo wa kielimu uliokuja baadaye. Lakini ukitizama wao misimamo yao ilikuwa iendane na misingi ya Kiislamu, na ndio wao walikuwa kazi ya kuandaa hivi vitabu vilivyokuwa vikitumika pale mwanzo. Ukitizama sasa Waingereza walichofanya ni kuimarisha huu Uislamu na mwendo na nyendo na itikadi za Kiislamu. Nchi hii itakuwa rahisi hata wao kuitawala. Lakini wao walipokuja, mahakama za kadhi wakasema zianzishwe rasmi. Zipo, lakini hebu zianzishwe rasmi. Zikaanzishwa rasmi 1897. Wakasema kuna suala la wao Waingereza ndio walioshauri kwamba hizi sharia za Kiislamu ziwe ndio sharia mama katika nchi hii. Mwaka 1908 sharia ya mahakama ya 1908 ilitangaza rasmi sheria za Kiislamu ndio zitakuwa sheria mama katika Zanzibar, na wakazikubali hata wao. Kuna kesi moja pale Unguja, walikuwa mtoto na Waingereza na Wajerumani. Mjerumani akiitwa Oswald alikuwa na mzozo wa eneo wa njia ya kupitia. Serikali ya Kiingereza walitaka kuichukua waifanye ni ya public, yeye akakataa, wakapelekana mahakamani. Mahakamani wakaambiwa sasa hatuwezi kutumia sheria za Kijerumani wala sheria za Kiingereza, itabidi tutumie sheria ya Kiislamu kwa sababu ndio sheria ya nchi, na wote wakakubali. Mzozo ule ukaamuliwa kwa sheria za Kiislamu. Mwingereza akashindwa na ndiye alikuwa mtawala, na akakubali, akasema sawa, akaacha, akatimiza amri ya mahakama. Si kama mnafahamu wazee wangu kwamba hivyo ndio walivyokwenda. Wa Kiingereza ndio waliosema tuanzisha hapa kamisheni ya wakfu, zisimamiwe hizi nyakfu, isiwe mtu anaenda anavyotaka, kwa
kwa sababu hizi ni kitu kizuri, kimeijenga nchi hii, kimeanzisha misingi mizuri katika nchi hii. Ndio ikaanzishwa 1907. Uingereza ndio waliokuja wakaweka sharia kali ya udhibiti wa pombe katika nchi hii, ndio wao. Sasa ndio nasema tuna misingi mizuri ambao hao waliotawala dunia waliona kama hii misingi mizuri. Tatizo letu tumekuja sisi, tumefika pahala sasa hatuko kwenye usasa wala hatuko kwenye misingi yetu. Sisi tunatafuta linalotufaa kwa maslahi yetu. Ndio nchi hii inavyokwenda sasa hivi. Ukitizama utumishi wa umma hoi, ukitizama hizo mahakama tabani, ukitizama hata hizo mahakama za kadhi, nyinyi mnajua matatizo tulionayo. Leo tumefika pahala hata ile dini Waislamu wamenyang'anywa na tumenyamaza kimya. Sasa dini ni ya serikali, kwa sababu unapofika pahala wewe msikiti ukapangiwa khatibu na mwenyewe ukakubali. Sasa jamani, tuna shughuli hapa za Kiislamu, siku za Idi, sala za Idi, baraza la Idi, na shughuli nyingine. Hizi si shughuli za Kiislamu? Mbona wenzetu wanapokuwa dini nyingine wanapokuwa na shughuli zao hawapangiwi? Sisi tunasema serikali haina dini, lakini kija shughuli za Kiislamu tumezitia papani. Tumefika pahala nyinyi mashehe, viongozi wa dini ndio mnaoalikwa na serikali kwenye shughuli zenu, si nyie mnaoialika serikali. Imechukuliwa leo ofisi ambayo ilikuwa iusimamie Uislamu, imekuwa leo ndio Uislamu unaotia mfukoni ukaendesha inavyotaka. Ofisi ya mufti ilianzishwa kwa nia nzuri, lakini leo amekuwa katibu mtendaji ofisi ya mufti. Hatu yaseme kwa wazi, hatukusudii sisi kwamba labda tuna dini na mtu yote. Ndio hali ilivyo. Ukisoma sharia hahusiki na jambo lolote la kufutu wala la kuja hadharani. Katibu mtendaji hapaswi kuonekana hadharani kwa mambo ya mufti, kwa sababu yeye hayamhusu. Yeye ni katibu, ni muendeshaji wa ile ofisi ya mufti. Wenyewe ni mufti na baraza lake la maulama. Lakini leo amekuwa baraza la maulama, amekuwa yeye ndio mufti. Ndio tulipofikishwa. Imekuwa madrasa leo zimo mfukoni. Umechukuliwa baadhi ya wenzetu wakatiwa kwenye payroll, kila mwezi wanalipwa wengine 500,000 ili waseme wasifu. Dini ndio tulipofikishwa. Kuna wema wa serikali, kuna wabaya wa serikali katika viongozi wa dini. Ndio tulipofikishwa. Lakini yale haki ya dini yetu mazuri tumeacha. Kwa hivyo sisi msimamo wetu na maono yetu ni kwanza Uislamu warudishie wenyewe Waislamu, isiwe dini ya serikali. Serikali isimamie misingi ya kiserikali, kwamba haya utamaduni huo au mambo haya ni ya watu wenyewe wa taasisi zao, zisimamie, wawe huru. Lakini la pili, tumesema suala tumeharibikiwa kwa sababu ya makuzi yetu. Tumefikishwa pahala Uislamu na mila zake na itikadi zake za Kiislamu ziko kushoto na Waislamu wako kulia. Kwa hiyo misingi ya kusema kwamba serikali labda haina dini, lakini leo kuna nchi hawaruhusi Waislamu kuvaa mwanamke kuvaa kitambaa cha kichwa katika nchi za watu. Wenzetu hawaonei haya, wanasema hili linaharibu mila nzuri ya. Una nchi uruhusiwi kusoma dhana kwa sauti na mengi mengine ya Kiislamu, uruhusiwi kuyafanya.
kwa sababu ndio mila zao wenyewe wanavyozisimamia. Kuna nchi ambazo kanisa bado ni sehemu ya serikali. Tena hawa waliotutawala Waingereza. Lakini sisi tunachosema hatujakuwa na mandate ya kusema Zanzibar ni Islamic State, lakini kwamba wajibu wa serikali kulinda misingi, silka na utamaduni wa nchi hii, huo ni wajibu wa serikali. Na silka za nchi hii zimejengwa katika misingi ya Uislamu kwa sehemu kubwa. Aliyekuwa si Muislamu naye ni kumuhimiza kwenye hiyo dini yake, basi afate hiyo misingi ya dini yake. Ndio tulikotokea. Kwa hivyo sisi tunachosema kwamba makuzi ya watoto wa nchi hii lazima tuiunganishe, tuilinganishe. Haiwezekani wanaokaa na watoto ni Wizara ya Elimu muda mrefu, lakini tukasema eti tukawapeleke Wizara ya Wanawake na Watoto. Hii ndio unapokuja mvutano. Sisi maono yetu, makuzi ya watoto lazima yawe chini ya Wizara ya Elimu. Swala la makuzi ya watoto lazima liwe chini ya Wizara ya Elimu, na hiyo kama ni idara ya makuzi ya watoto itakuwa chini ya Wizara ya Elimu. Madrasa zitakuwa chini ya Wizara ya Elimu. Vile vile mufti atakuwa na mambo yake kwenye hizo madrasa ambayo atapaswa mengine kuyasimamia kama ofisi ya mufti, ili haya makuzi ya elimu na ndio ilivyokuwa huko tunakotoka. Alikuwa mtu haingii darasa la kwanza, lazima umalize Quran class, au sivyo? Sasa alikuja mzungu gani akatuambia tuachane na haya? Tumeacha wenyewe. Lakini sisi tunachotazama kwamba madrasa kwa hasa ulimwengu wa sasa ulipo ni zaidi ya mtu kwenda kusoma Qurani, ni ya kusoma makuzi na mwenendo unaoendana na utamaduni wetu kwa mujibu wa imani yetu. Ndio tunachotaka hicho tukitengeneze kiwe kitu kikubwa zaidi kuliko ya mtu kusoma tu Qurani peke yake. Qurani ni msingi, lakini kuna na mengi, kama siku hizi madrasa nyingi alhamdulillah nafanya mambo makubwa sana. Watoto wetu leo, wakati mwingine sisi siku hizi hatupati kutoka kwenda mfano sala alfajiri kwenda jamaa. Kwa hivyo mimi nimekuwa imamu wa watoto wangu alfajiri. Ukishakumaliza ukikaa nao kusoma, wakati mwingine unasoma unakosolewa na mtoto wangu mie wa miaka 8. Naam, kwa mujibu alivyosomeshwa. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ambayo leo tunafahamu madrasa hizi zinafanya. Ni vizuri tuzifikishe pahala ziwe na katika hilo sisi tunachokiona kama serikali imechukua mambo kuyasimamia mambo ya Waislamu. Moja katika jambo la Waislamu ni haki za Waislamu kutoka kwa Waislamu wenzao. Wala haina haja, Uislamu huu si maskini, hauhitaji fungu la serikali. Inahitaji serikali isimamie mafungu yake na mafao na mapato yake. Ndio maana tunasema kitu cha mwanzo inshallah tutakachokianzia, kwa sababu nafsi yangu nimekipambania kwa muda mrefu. Nilipoingia tu kwenye hii serikali, rais wangu atakuwa shahidi mbele ya Allah pia, katika mambo ya mwanzo nilomshauri siku ya mwanzo kuonana naye ni kuanzisha mfuko wa zaka, kwa sababu zaka si jambo la hiari, ni haki ya Waislamu kutoka kwa Waislamu wenzao. Tuna wengi nasi Waislamu wenzao wa hapa tu, kuna wengi wanaotaka kuwasaidia Waislamu wa Zanzibar, lakini hakuna mfumo uliowekwa. Binafsi yangu wakati nilipopambana hili kuanzisha likaja angalau kwa kupitia diwani ya zaka. Kuna mtu miongoni mwa matajiri wa Zanzibar, wafanya biashara, alijitolea kila mwaka yeye atatoa milioni 500, na mwingine akajitolea akanipigia simu, mimi nitajitolea kila mwaka najifanyia tathmini
mpaka hapo mtakapoweka mfumo. Kila mwaka nitalipa milioni 100, ndio tathmini yangu. Kazungumza na wenzetu mmoja yuko Omani, alikuwa naibu waziri wa sheria wa Omani, akasema mimi nitawasaidia kuwaletea mfumo wa watu kujifanyia tathmini wenyewe bila kwenda kufanyiwa tathmini mbali, ili wakati mwingine mtu ana kitu kikubwa atafatwa na makodi na nini, ajifanyie mwenyewe tathmini. Akisha kujifanyia tathmini itamwambia wewe unastahili ulipe bilioni 10 au bilioni 5, atakwenda mwenyewe kulipa, hakuna atakayemuuliza, hakuna. Lakini hata wafanyakazi wa serikali wengi wapo ambao wanastahili kulipa zaka kwa mfumo ambao wenzetu Malaysia wameufuata. Mfuko wa zaka wa Malaysia leo ni katika mifuko tajiri sana. Afrika Kusini Waislamu kidogo tu, lakini leo kwenda mfumo wao wa mambo yao, mfuko wa zaka leo umewekeza ni katika mifuko tajiri. Wana mabenki, wana majengo, wana kila kitu, unajiendesha vizuri. Huu ni mfumo ambao wa kiuchumi Waislamu ambao wanaweza kulipa walimu wao, wakalipa mayatima, wakahudumia wajane, bila kuhitaji senti 5 kutoka kwa serikali. Tuna wenzetu nchi nyingine huko walituambia kwamba jamaa, sisi tunazo pesa lakini hatuna maskini wa kutosha, tuko tayari kuwasaidia, lakini sharti letu hili, mfuko huu uwe hivi, uwe huru. Kwa hivyo sisi wala hatuhitaji pesa ya mtu, tunahitaji mfumo, tunahitaji watu waadilifu kweli, waliokuwa na dhamira ya kuyasimamia haya. Hakuna mtu ambaye atakuwa mnyonge wala atalalamika. Kuna watu wamejitoa wakasema sisi tuko tayari kusaidia, kila mwaka tujenge nyumba 1000 za maskini. Sababu nyumba ya maskini dola 15,000 unajenga nyumba 1000, maana yake ni dola milioni 15. Kwa mtu mwingine hizo ni pesa chache sana kwa kweli. Sasa haya ni mambo ambayo tunasema sisi dhamira yetu, maono yetu, na haya jamaa tuliyaweka kwenye ilani yetu toka 2020, si kwamba tumekuja nayo mwaka huu 2020. Mimi nilikuwa msimamizi wa ilani yetu kutengeneza ya 2020, na haya tuliyaweka na mwaka huu tumeyaweka, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tufanikiwe, twende tukayasimamia haya. Katika hili mimi naamini kwamba pamoja na kwamba kweli lakini tuko pamoja na serikali ikiwa na dhamira ya kweli na viongozi, tutairudisha nchi yetu kwenye mstari. Mimi wala sina wasiwasi sana, najua kuna mengine yatatupita, lakini naamini mengi tutaweza kuyarudisha kwenye mstari. Na haya ni pamoja na hayo unaosema masuala ya watalii na mengineyo. Sisi tunaamini, sababu iko mifano ndugu zangu, Maldives nchi inayoendeshwa na utalii kwa 95%, lakini wameweka masharti ya watu kuwa na heshima ya kuheshimu Uislamu. Nchi ya Maldives ambayo leo ukitaja kwa Indian Ocean ndio namba 1 kwa utalii, lakini hawaruhusu watu kunywa pombe kule hadharani Maldives, na wana restriction kuliko zilizokuwepo hapa Zanzibar kabla ya mapinduzi. Mengine mimi nachukulia ni mawaidha. Mimi nadhani tukiyazingatia kwamba jamani, haya tukisema tunakata tutakuwa sema na walaki katika imani navyoyaona mimi. Wajibu wetu jamani, tuambie watu wanyooshe katika misingi ya dini yetu. Labda kama kuna mtu ana wasiwasi tunalopambania si la haki, lakini mimi na sisi viongozi, sisi imani yetu kwamba tunapambania jambo la haki, kwa sababu sisi tunachosema, shida yetu tunadhani labda wengi ufisadi ni mtu kuchukua pesa tu. Ufisadi mimi ninavyoujua
ni mambo kuendeshwa kinyume na taratibu za haki. Naona huo ndio ufisadi, na huo ndio uliojaa katika nchi yetu, ukianzia malezi ya watoto nini mengine, wala si ya serikali. Sisi wenyewe tuna ndugu zetu wa kike, wengine wana haki zao, hatuwapi sisi makaka Tuna mengi ambayo tunayaendesha, lakini serikali bahati mbaya watu wanaitumia ndio zaidi kuendesha mambo kwa njia za kifisadi. Leo nenda mahakamani, hakuna mtu ambaye ana amani ya kusema kwamba utakwenda mahakamani utapata haki yako. Leo nchi hii imefika pahala mtu anauliwa mchana kweupe, na aliyeua anajulikana, wallahi anakingiwa kifua katika nchi hii kwa sababu tu yeye ni fulani. Roho ya mtu. Jamani, sisi wengine tumepita kwenye hizo ofisi za kuendesha mashtaka. Mimi nimekaa miaka 9 na walikuwa wakija wanasiasa kwamba mtu kauliwa, roho ya mtu. Namuuliza, wewe vipi? Wewe utengeneze siasa, mimi unichukulishe jukumu? Mshahara wenyewe hapa ninaopata hata sanda hautimii. Tuna leo, lakini mtu anauliwa, watu wanaficha ficha. Tena walivyokuwa wabaya, mtu anakwenda kuzikwa kama paka ili kuficha haya yote. Nchi hii tumefika pabaya. Jaji unaitwa, unapewa amri, fanya hivi, na jaji kwenda anafanya. Leo anachaguliwa mtu kupewa nafasi kubwa ya kama hiyo ya ujaji, kwa sababu ni mwenzetu, kwa sababu hatofanya uadilifu, kwa sababu wale atawanyima haki zao. Ndio tulipofika hapa na mengine mengi, ndugu zangu. Kwa hivyo tunachosema kwa ujumla kwamba sisi tunachopambania ni cha haki. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana kadara zake, sisi cha muhimu ni kutawakali kwake. Mimi na viongozi wenzangu takriban kila siku tunanasiana, tunaambiezana nini cha kufanya, kisomo cha kusoma. Mwenyezi Mungu tunawafanya usiku mwenyewe anajua, sitaki niaseme hadharani. Kesho tunadua kwenye majimbo yote 50, tutawakali kwa Mwenyezi Mungu katika jambo hili. Lakini mimi ndio nasema, nayajua wenzetu wanaoyapanga magumu sana, lakini wallahi leo mnatuona tunasimama, tunahangaika. Haya mambo yana gharama kubwa sana. Tunapambana, tunatafuta hizo pesa. Ingekuwa ni kukata tamaa, tungetafuta tukafanyia mambo yetu. Huyu bwana huyu hana mshahara hata shilingi 1, lakini leo pesa alizokusha kutafuta na kuzikusanya kwa harakati hizi zaidi ya bilioni 2 zote za kwa sababu ya imani ya kwamba sisi tufanye yetu ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana kadara zake na imani yetu sisi. Mimi si alimu wala, lakini angalau tukiwasikia wazee wetu wakiyasema, na sisi alhamdulillah, katika jambo ambalo wazee wetu walitushibisha ni imani na kinaa. Walitushibisha kwenye hilo kwamba mshibe mkinai. Ukishakukinai dunia hii hupati shida. Ukishakumshiba Mwenyezi Mungu dunia hii hupati shida. Na ndio tunamosimama. Naam, mimi na amani. Unafika pahala kweli inauma, wakiumia mitume, wakiumia watukufu masahaba, kwamba Mwenyezi Mungu hawa wanafanya hivi, mbona si walifika kujiuliza? Au sivyo? Jambo la kutafuta haki lina mitihani, lina maumivu, lakini jitihada yetu tunayofanya, inshallah Mwenyezi Mungu alitaka hili kwamba liwe, inshallah liwe, tuendelee kumuomba liwe. Aloandika jingine Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, na mipango yake, ana kadara zake, ana sababu zake ambazo sisi hatuwezi kuzihoji wala hatuwezi kuzijua. Lakini jitihada tufanye. Mimi sioni sababu ya kuvunjika moyo, kwa sababu hawa wenzetu nao hakuna pahala hapo wamekuja wakasema sababu za kuyafanya haya. Wakija mbele yetu watasema tunapama dini, wengine wanasema sasa atakayeshinda apewe, lakini huku akirudi mtu anapanga
tuwanyang'anye kwanza sisi tupate nyingi za kudhulumu, halafu huku uje useme atakayepata shinda wengi wape. Sasa haya ni mambo ambayo kwa sisi hatuyawezi. Sisi tunafanya tunayo yaweza. Mimi naomba tuendelee kuambia wenzetu washajiishe kwamba tuyale. Lakini moja mimi niliombe sana, haya leo tunatazama tulipoangukia, hatujatazama tulipojikwaa. Haya mambo yalipangwa zamani, haya mambo yalinini zamani. Hii ya kura siku mbili tumeaona, lakini baada ya uchaguzi mimi sijasikia kusemwa kwamba jamani hili tulikatae. Siku hizi kila mtu anatafuta, tukiwa kwenye nini zetu tunatafuta kwamba tuwe wema na sisi tuwe wazuri. Ndio alisema nani, alisema mwanzo hapa kwamba tumepata fursa, badala kusema tatizo liko wapi tukaanza kusifu. Lakini mimi naamini tukisimama sote kwa kauli moja tukasema hili halikubaliki, hili haiwezekani, mimi naamini halitowezekana na halitofanyika. Lakini tumegawa, tumegaiwa, tumejikubalisha kwamba tuwe wema katika kusimama katika mambo ambayo tunajua haya ni ya uovu. Tujitahidini sote ni wakosa na sote tuna wajibu wa kujirekebisha, tutengeneze nchi yetu. Mimi kwa ujumla niseme hilo, sijui kama kuna ambalo nimeliwacha. Mpaka haya ya mwisho kuhusiana na mambo ya tuition na nini, ndio maana nasema sisi tutachukua mfumo huu wote uweko chini ya wizara moja, tukubaliane kwamba twende katika misingi gani. Haya inshallah tutakwenda sisi kuyaondosha. Sote tumesoma tumetikisa mpaka tumekwenda mpaka huko nje kwa Ulaya wenye kizungu chao. Tumesoma ameanza mitula darasa la kwanza mpaka la 3. Mwalimu wangu Binasra ndio alikuwa darasa la, nikatoka nikaenda Mikombani nikarudi Jadida, nimesoma Pandani, ni humu garagara ndio tulimosoma. Lakini tukapata kizungu, kama ni kizungu cha kwenda kushindana na wenye kizungu chao, kama ni kufahamu tukapasi. Lakini sisi wala hatukuwa na tuition hata moja. Tukikaa usiku karibu na mitihani mtafanya revision pamoja, na tukipasi vizuri pata first division. Kwa hii ya watu kukaa wanafunzi mkatafuta alikuwa na nini kidogo akawapa, haikuwa na nini, na tukipasi mbona vizuri, tumepasi, tumekwenda dunia nzima. Alhamdulillah leo tumo. Kwa nini leo siwezekana? Kwa sababu kuna kitu hakiko sawa, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutakirekebisha. Sasa wangu mimi nimejitahidi kuyaeleza. Najua kuna wengine bado labda la ziada sina, ndio hapo nipima kasorobo ndio nipo napo. Lakini mimi naamini kwamba sote tumeelewana, naamini tumefahamiana, na naamini sote tunaondoka hapa tukijua tuna kazi sote kwa pamoja ya kwenda kuifanya. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mimi hili ukiniuliza kwa maoni yangu, mimi hili mpaka tumefika hapa tulipofika leo, tuna wagombea wote kwa chama chetu, kuna amani leo, haja nini mtu akafanyiwa kukaa na vurugu, kukaa na nini gani. Haya mimi nachukulia hizi ni katika rehema za Mwenyezi Mungu azotuteremshia. Lakini kwa watu wanaopanga, ndugu zangu, leo tusingekuwa hivi. Kwa watu hayo wanaoyapanga tusingekuwa hivi. Mengine ambayo tunayaona sisi basi si vizuri kuyasema hapa, lakini mwisho wa siku ile hatima ndio jambo sote tunalolitizamia. Kwa hivyo tuliombe, tutawakali kwa Mwenyezi Mungu kadri tunavyoweza. Mimi nasema insha Allah Mwenyezi Mungu kama alivyosema kadara yake inaweza ikageuka kwa sababu ya dua zetu. Tujitahidi katika dua, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanikisha katika hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.